Songa hapa. Songa, songa hivi. Nenda pale wewe. Haya, tusonge hapa. Si kila mtu akona mtu wake. Haya. Haya. Hawa ni watu wako na watu wao, yani ni watu wameolewa ama wamekuolewa kama ni kuolewa. Si ndio? Nafanya hiki tu rahisi sana. Angalia namba yako. Angalia namba ya mtu wako. Angalia namba ya mtu wako, angalia namba ya mtu wako. Angalia namba ya mtu wako, rahisi sana, angalia namba ya mtu wako. Haya. Angalia, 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 angalia. Angalia, angalia, angalia. Huyu anajua overhead. Huyu anajua overhead. Hujamsave. Haya, twende. Twende. Huyu ameandikwa sweetie, sweetie. Wewe twende. Huyu ameandikwa my love. Twende. Huyu ameandikwa amor. Ni amor ama ni amore? Huyu ndo wajua, anaitwa baba fulani. Haya, tuto nenda pale, nenda pale. Chukua yule. Haya. Nenda pale mama nakuja. Haya, songa hivi. Huyu anajua overhead. Huyu amesema sweetie. Huyu amesema my love. Huyu amesema amor. Huyu amesema baba nani. Haya. Sasa. Sasa. Nataka uflash, tuona ile apigwa kwanza flash. Flash, flash, ngoja, ngoja, ngoja. Flash, flash. Flash, simu. Kata. Flash. Flash. Kata. Flash. Tuwa nani anapikiwa kwanza? Kata. Flash, ukate. Haya, wewe. Flash. Haya, lete. Lete. Kata, kuflash wewe, hapa hakuna kukora. Flash, kata. Ni mara moja. Tunakuona ni baba nani? ECT. Ni amo ama amore, ama my love. Haya. Wewe tuone nani tapigwa kwanza. Si tumeflash sote. Huyo sio huyo, huyo sio huyo. Huyo ameflash baby akapiga mama. Wewe si umeflash? Imagine bado hawajapiga. Acha tuone nani anapiga wa kwanza. Bai mwikara gao. Unakaanga hivi. Lete. Unakaanga hivi. Kwani mmekasanya? Wanaongea? Hapana. Na wako huku huku. Ai, hata mwingine yako pale na mbona anaongea na mchungaji. Hajaona miss call. Haya. Hata hajasikia. Haya, it is very simple. Si ndio? Hawa nimwambia they flash their spouses. Tuone nani atapigiwa wa kwanza. Na sasa wananiambia wengine wako humu kanisani. Na hawapigi. Sasa kuwakomboa ni mpaka wapige. Muflash tena. Haya. Huyu amepigiwa. Safu mai. Ili ya huyu. Haya, pokea, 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 pokea. Mwambie love you. Hello. I love you. Haya, haya. Wewe nenda ukaketi. Hao wengine hapa. Hao wengine? Haya. Maga ina mwenye mwasifu majina mazuri mazuri. Ah, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Baba nani? Haya. Chukua, pokea wewe, pokea. Receive. Wewe receive. Receive, receive. Mwambie love you. Wapie, wapie. Aya.
amekombolewa na kwa bana nini? Bali huko ndipo mnaanza kwa dhuni. Ati baba baba. Wewe songa hapa. Songa. Wewe mimi amo huyo mzee amo. Huyo amesema wake amo. Huyo amemsave my love. Huyo amemsave sweetie sweetie. Baba nani amepiga? Sasa nini? Tuwapatie simu wa flash tena. Tuwapatie? Eh? Ah, wale wanasema ah hawana watu. Mnataka wasimame hapa sana. Flash tena, flash tena. Ah, flash tena. Eh? Wewe flash tena. Sasa kwa emergency atakuacha hivi. Flash tena. Flash. Na mimi mwasema kwa jina mazuri mazuri yake. Huyo ameandikwa swiri swiri swiri. Mata. Awewe unambikia kwa jana. Hiyo imekata. Haya. Oh, siti, siti. Haya. Chukua, chukua. Haya. Oja. Wewe, huyu anaambua ile anasema eh? Hapo huku wewe, hapo huku. Jo, hapo huku. Wewe. Wewe, mzuri. Wewe. Wewe. Muzoeze mtu wako. Unajua unamwambia alafu anasema eh? Eh? Au unamwambia alafu anasema eh? Haya wewe. Wako wako jo. Na wako. Wakati akute huko ni. Hawapokea simu. Ama masaa ndio mabaya. Eh? Haya, asante. Tuwapigie makofi.